Ndio ni dawa nikulipa sasa. Wewe kaka Saidi, fungua ama unisikia au? Nivuje? Mwambie mumeo. Pesa zangu ama niharibu kila kitu. Sawa, ngoja nikuitie. Haya, harakisha. Mbona huyu mwanamke amekuwa mkarimu hivi? Ana ugonjwa chungu. Ndio ugonjwa gani sasa? Sitaki deni. Huyu nani? Shika pesa. Mbona umemea mapema? Ni mimi kaka Saidi. Kaka Saidi. Ebo. Nishakwambia hizo pesa sitaki. Sitaki deni. Sitaki. Ebo. Nishakwambia sitaki deni usinikaribie. Mimi na pesa yako. Shez. Corona kama madeni kwa. Kwa ulipo makao. Kwa nini? Kwa Saidi. Penzi tu sitaki.